Na Jemedari utusaidie pia ni coach. Ni muda gani unahitajika kwa ajili ya recovery pale ambapo mchezaji anapotoka kwenye mechi ngumu na mechi nyingine inayofuata pia ni mechi ngumu, ama recovery inahitaji kuangalia ukubwa ama aina ya mchezo ambao upo? Ukiweka plan ya wiki ya mazoezi katikati ya wiki intensity inakuwa kubwa na mwisho wa wiki intensity inakuwa kubwa kwa sababu ni match like situation. Okay. Na unashauriwa kama unapata mechi zinachezwa, ndio maana mechi zinachezwa katikati na mwishoni mwa wiki. Kwa sababu hiyo ni hesabu za kitaalamu. Sawa. Na imekuwa calculated kwa muda wa kupumzika kwa mchezaji na atakaye safiri. Ndio maana kuna masaa yamewekwa na FIFA. Na uwezi kucomplain nje ya masaa hayo ukasema kwamba sisi tumeonewa au sisi tuji kuna hiki na hiki na hiki na hiki. Kwa sababu ni swala la calculation lilofanywa kitaalamu. Kuna watabibu wamekalkulate muda wa wachezaji kupumzika, ndio maana FIFA wakauafiki. Kwa maana sasa sio mbili zile. Yeah, sio jambo ambalo linatoka tu kwamba ukisafiri utakuwa umechoka kiasi hiki, unatakiwa upate masaa 72 upumzike. Lakini ukicheza nyumbani unaweza ukacheza ukapumzika masaa 48 ukacheza mechi nyingine. Hakuna tabu yoyote. Jeff wamezungumza hapa kuhusiana na hivi wachezaji hao wa Yanga wote waliosafiri au walioko kwenye timu za taifa, wangapi wanacheza kwa muda gani? Hicho nacho ni kitu cha kuangalia. Sio? Kwa mfano kama Aziz Ki mechi ya mwisho hajacheza na Burundi, uchovu wake utakuwa kwenye kusafiri kutoka Bukinabe kuja hapa. Anasubiri nini kusafiri? Mechi zimeshachezwa, ameshinda mbili. Hawachezi mechi nyingine kwa sababu kwenye FIFA dates ni mechi mbili tu. Mechi mbili ndio. Ukishacheza mechi zote mbili, what else? Una travel, unarudi. Sio? Kwa mfano Dube anacheza South Africa. South Africa kuja Dar es Salaam, kama mko well organized, wakisha cheza anapanda ndege, anakuja Dar es Salaam ni masaa matatu. Na mechi inachezwa leo. Leo. Mechi ya Dabi inachezwa tarehe 19 Jumamosi. Maana yake bai usiku au kesho asubuhi yuko Dar es Salaam. Sasa kwa mujibu wa Tampa amesema ataanza kuwapokea wachezaji kati ya Oktoba 16 ama 17, kati ya hizo siku mbili. Tarehe 14 ni leo. Leo ndo tarehe 14. Sawa. Sasa unajua utaanza kuwapokea wachezaji lini inategemea na wewe mwenyewe umejipangaje. Anaweza kuja mchezaji hata tarehe 18 kwa sababu hii mechi haikuwepo haikupangwa juzi. Hii mechi iko kwenye ratiba kwa muda mrefu. Na swala la FIFA dates zipo kwa muda mrefu. And you know wachezaji wenu wanapoitwa national team fulani na fulani fulani hayupo, wanasafiri. Kwa hiyo ni kazi ya administrators kuarrange wakapocheza mechi. Huyu anasafiri kutoka hapa kuja hapa, huyu anasafiri kutoka hapa kuja Dar es Salaam, huyu atatokea nyumbani, huyu atakuwa hapa, huyu atakuwa hapa. Hiyo ni kazi mnafanya nyie. That's why hata watu wakiwa nje wamewahi kusafiri. Wachezaji wa Simba wakiwa national team wa vijana, sio, walisafiri kutokea kule kwenda kucheza mechi Tripoli. Paswa ni arrangement tu, na umbali unapungua kuliko ukitokea huko. Kwa ni arrangement sio. Lakini hata ukitokea huko unakotaka kutokea, ukienda pale, as long as unapata more than masaa 72, then hakuna. Okay, Jemedari umezungumza, nataka niongezee kitu kabla hujaongeza. Okay. Unakumbuka Yanga akiwa anakwenda kucheza na Mamelodi Sundowns. Kuna mtu kama Jonas Mkude hajacheza muda mrefu akastep in, akacheza vizuri, na Yanga walikuwa na wakosa Pacome pamoja na Auchu. Pacome ya kucheza game zote mbili na yao. Lakini nadhani Yanga ndio mechi ambayo walicheza labda vizuri kuliko mechi zote dhidi ya timu kubwa kwenye CAF Champions League. Kwa hiyo mimi ambacho naamini ni kwamba hata wachezaji walioko nje, Auchu, Dube, Jigi Diara, wasicheze. Akacheza Komeni yule. Akacheza yes Komeni. Yes. Ndio kipa namba 2. Kwa sababu anakuja kuingia kwenye timu bora. Yaani kwa mfano ukiangalia the way Arsenal walivyo na David Raya na walivyokuwa na Ramsdale. Na Ramsdale. Tofauti ni ndogo sana kwa sababu ni timu nzuri tayari. Usiende mbali huko. No. Simba na Yanga pale uwanja wa Taifa. Simba wanaingia na Manyika Junior. Sawa. Na kila mtu anasema jamani yeye sasa leo itakuwaaje? Kuna matatizo. Ukipigwa mashuti itakuwaaje? Wakati huo golikipa namba 1 yuko wapi? Alikuwa hivyo na alikuwa. Alikuwa na kadi kabla ya mechi. Kwa hiyo ikawa inamrula utabisa. Sana kidogo. Wakati Manula anaumia mechi ya Hefu. Mechi zile Hefu alikuwa anacheza nao mechi mbili. Ya hapa akaumia. Mechi ya Hefu ya kule watu wakajua anacheza Al Salim kwa sababu Manula anaye kwa benchi ile aje kucheza mechi ya huko.
Manula akakosa ile mechi, akacheza Al Salim na watoto walikuwa waoga, akatoka hapo Al Salim akacheza mechi mbili za Wydad. Mechi ya kwanza hapo akashinda, mechi ya kule akashinda, wakatoka sare, wakafungwa moja, wakaenda kwenye penalties. Sio? Ni the way mnavyoamini watu wenu. Wachezaji hawa hawa kama anavyosema Jeff, wakati ya Uchu yupo, mwalimu akazungumza na Mkude, akaenda kuweka kiwango kikubwa kiwanjani. Yeah. Yanga imefungwa kiwa na Aucho, tena fungwa na Ihefu. Yeah. Na Simba pia mbili bila hiyo. Ihefu pale wanawafunga Yanga. Aucho kenda kupigiana nje, kenda kukota mpira, kenda kupigiana na viungo kawaida tu Ihefu. Okay. Lakini Young Africa imeshinda kiwa na Aucho, inapoteza kiwa na Aucho. That means kuna uwezekano mkubwa mchezaji wowote akakosekana kiwanjani na mwalimu akatafuta means ya ku accommodate hiyo situation iliyopo na ikatoka na matokeo. Nisikilizeni na mimi kidogo Jeff kidogo. Jemedari Jeff pamoja na Hans. Mimi wote nawaelewa kwa uzuri kabisa na ndio maana swali langu bado niko kwa Jemedari kwa sababu wewe unasomea ukocha na ni kocha. Kipi bora kuwa na kundi lako lote kwa jumla wake ama kundi jingine liko katika majukumu ya timu ya taifa? Kipi bora hapo? Uwe na kundi lako lote kuelekea dabi ya Kariakoo ama hii ambayo hipo hivi sasa? Uone kwamba hapo kuna changamoto, lakini hoja ya msingi, kipi bora hapo? Iko hivi Mkai, kusingekuwa na FIFA dates kungekuwa na mechi za ligi. Okay. Na hakuna namna ambavyo siku hizi tulivyoendelea kwamba unawezekana tukafanya kama zamani, tunaondoa Simba na Yanga siku 10 wiki 2 hawachezi mechi kwa sababu ya mechi yao. Kwa sababu huko tumeshaondoka, maana yake lazima ungekuwa na mechi za kucheza tu. Kwa hiyo hata hapo waliopo sasa hivi sio hakuna ubaya wote kwa sababu wachezaji walioenda kucheza mechi kwenye zile niliokuambia program ya wiki, wao watakuwa wamefanya vizuri kwa sababu wale waliocheza mechi wamepata ile high intensity kuliko ni hao wanaofanya mazoezi. Unaelewa? Ukicheza mechi, na ndio maana hivi vilabu vikibaki huku nyumbani, wachezaji waliobaki nyumbani wanaomba kucheza mechi. Kwa mfano, JKT juzi wamecheza mechi mbili. Asubuhi wamecheza na KMC wakatoka moja moja, jioni siku hiyo hiyo wakacheza na Azam wakawafunga 3-2. Kwa nini Azam wanataka mechi? Kwa nini KMC wanataka mechi? Okay. Kwa sababu kama haujacheza mechi, sawa? Intensity ya mechi na intensity ya mazoezi ni vitu tofauti. Sasa swali hapo kabla hujaondoka hapo. Yeah. Simba wao wana Ali Sal, wana Mohamed Hussein, wana Kip Dennis, Steve Mukwala pamoja na Kamara. Kocha gani hapa yeye ana yani swali langu niliweke nani ana faida? Kocha ili, gani unaweza kumuona na faida? Yule mwenye wachezaji wachache kwenye national team au yule mwenye wachezaji wengi kwenye national team? Sawa, likae hivyo lakini kuna namna ambayo nataka niliulize lakini likae hivyo. Yupi ana faida? Kwangu mimi mwenye wachezaji wengi ana faida. Yeah. Kwenye national team. Kwa sababu wanapata game situation kuliko hao kuliko watu ambao wamekaa hawana mazoezi mivunda. Yes. Mbona anashtuka hivi? Wiki mbili, unajua ni siku 10 za FIFA dates, ni 10 days. Ndani ya 10 days unacheza mechi mbili. Alafu unarudi una siku 4 kwenda kucheza mechi nyingine. Wewe ni professional player, unarudi ndani ya muda huo utadeliver tu. Okay. No way. Kamata ulikuwa unataka kuongezea kabla ya Hans. Hiyo ni ideal kuliko kukaa hivi siku 10 bila mechi. Okay. Na ndio maana hata Yanga hao wachezaji ambao hawajaitwa na timu zao za taifa, kwa vyovyote lazima kuna mechi tu wametengenezewa. Inawezekana hatujatangaziwa sisi, lakini kuna mechi tu watakuwa hizi za kawaida. Unasikia wanacheza na Pani. Kwa nini unasikia wanacheza sijui na nani? Zile kwa sababu ya kutafuta test. I know. Of course mimi nataka nirejee nyuma kidogo. Mimi niko tofauti na wenzangu. Naam. Kocha yote duniani anapenda kuwa na wachezaji wake bora kwenye mechi muhimu. Nitakutolea mfano. Manchester City, Ederson atakwenda kucheza na Brazil, timu ya taifa. Unajua kutoka America to Europe kuna umbali kulikweli. Na mechi zao huwa zinachezwa late, yani usiku sana. Unakuta mchezaji amesafiri afu kesho yake kuna game. Lakini Ederson hata hao amecheza vipi, akirejea hata kama mechi inachezwa saa 8 mchana, sio Ortega atakayecheza, ni Ederson. Kwa nini? Wale wachezaji wa kikosi cha kwanza washatengeneza chemistry pattern. Unajua mwalimu juzi alikuwa anazungumza kwamba Baleke hajaingia kwenye timu kwa sababu haelewi pattern, yani hajui tunafanya nini, tunacheza vipi, kuna pattern ambazo zipo. Yeah. Hizo pattern
zimeshikiliwa na wachezaji wako muhimu ambao wanacheza week in week out. Wanajua tukiwa na mpira tunafanya nini, tukipoteza mpira tunafanya nini. Ukitazama Yanga yote ile, inawezekana kocha anaomba zaidi uti wa mgongo usibadilike. Anahitaji ma center back wake wote wawili wawepo. Yeah. Anamhitaji Harid Aucho, lakini hao wachezaji wanafundishwa wote. Stefani anamhitaji Stefani Aziziki awepo. Mm. Kwa sababu anaamini hawa ni watu ambao wamezishikilia pattern za Yanga, za mfumo wa Gamondi. Wanajua wafanye nini kwa wakati gani. Mm. Wachezaji wanaweza wakakosekana kweli kama ambavyo ilitokea kwa Mamelodi. Lakini inawezekana kukosekana kwa Aucho. Lakini kwa Mamelodi sekundi zima lilikuwepo hapa hapa Dar es Salaam. Ya, sasa kwa Jemedari chukua nazungumzia. Mm. Kwamba mtu kama Mkuda alistep up na ni kweli alicheza vizuri. Yeah. Kukosekana kwa mtu kama Aucho, Pakome na kwa Siotola yao. Ni kweli Yanga walicheza vizuri. Lakini inawezekana wale wachezaji kukosekana kulibadilisha kabisa game plan ya mwalimu. Mm. Kwa sababu before zile game hatukuwahi kuona Gamondi akiwa na paki basi. Amekwenda away kucheza mechi ya kwanza ya group stage dhidi ya Belouizdad. Yanga wamepishana na Belouizdad. Tena Belouizdad ndo alikuwa anategemea counter attack. Yanga walichukua mpira kabisa mchezo wako. Yeah. Wako away. Ni kwa sababu mwalimu aliamini akiwa na Ucho, ana Pakome, ana Azizi ni kucheza mpira wa kufunguka. Namalizia juu, namalizia. Okay. Ni kucheza mpira wa kufunguka. Lakini inawezekana mechi na Mamelodi akaona okay, sina aina ya kiungo wangu ambaye ana dictate tempo nzima ya mchezo, Harid Aucho. Sina Pakome ambaye ni dribbler, mtu ambaye anaweza kuunlock defense ya timu pinzani. Sina kwa Shotola yao, mtu ambaye ana uwezo mkubwa ku overlap, kupiga crosses, kuassist magoli kwa washambuliaji. Mm. Ngoja nikae kwenye low block, nisubiri counter attack. Umeona eh? Kwa inawezekana wachezaji wako muhimu wakakosekana na wachezaji wengine wakaingia. Lakini watakwenda kukupa kile ambacho unakihitaji kutoka kwa wachezaji wako muhimu wa kila siku. Yes, Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.